Tukiendelea na programu yetu, tuelekea kwa mhadhiri wa pili ambaye atakuwa na mhadhara wa dakika 40, Saidi Darus. Inshallah tunamkaribisha baada salati ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bi fadlillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. سنبودي وإنجزا صوتي أنغو جو يا صوتي زليزوني تانغوليا كتيكا كتوى شكراني na hongera na kuwapatia mkono wale waliofikiria wakapanga mpaka ya kufikia kutekelezwa siku hii ambao tumeita ni siku ya ulama. Mungu awajaze khairi na Mungu ajalie uwe ni msingi mwema na mlango unaweza kufungua mengi ambayo tunayatarajia kwa mustakbali. Kabla ya kuzungumza mawili matatu yale niliyokusudia kuyazungumza, ningependa tu kusoma baadhi ya riwayat kama kutabaruk sikiwemo ndani riwaya za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Vile vile baadhi ya riwayat kutoka kwa amir al-mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam na watu wa nyumba ya bwana mtume kwa jumla. Riwaya ya kwanza yatuambia al-ilmu hayatul islam wa imadul iman. Ilmu ndio maisha ya Uislamu na ilmu ndio nguzo ya imani. Kwa maana mengine, iwapo tutakuwa na jamii ya Kiislamu haina ilmu, yani tuko na jamii haina uhai, haina maisha. Iwapo tutakuwa na umma wa Kiislamu ambao hauongozi na ilmu, yani tunazungumza tuna umma ambao ni jengo halina nguzo thabiti na kuweza kuidumisha uendeleaji wa jengo lile. Katika hadithi nyingine tuambiwa ma mata man ahya ilman. Hakuna nafasi ya neno maut, kifo, katika jamii ambayo iko katika safu ya mbele kuhuisha elimu. Hakuna nafasi ya jamii hiyo kufikiwa na mauti. Ma mata man ahya ilman. Vile vile riwaya nyingine yatuambia al-alimu hayyun wa in mat. Msomi, mwanachuoni yupo hai hata kama watu wasema ni nani, ni maiti. Kama mmoja katika walengwa wawili wa kongamano hili leo athibitisha kwamba ulamai wako wapi, wako hai.
Hizi ni baadhi nitatosheka. Nije katika mada yangu ambayo napenda tu kugusia baadhi ya mambo. Leo tuko katika ulama day, yaumul ulama. Man humul ulama? Ma hiya makanatuhum wa ma huwa dawruhum fil mujtama? وما هي مسؤولية المجتمع تجاه العلماء؟ كوانزا عالم نناني علماء نيكي نناني بيلي نفاسي ياو ندوري لاو نكازي يا علماء كتك جميعت wana nafasi gani. Tatu, majukumu yetu kama umma wa Kiislamu, majukumu yetu kama jamii ya Kiislamu mbele ya ulama wetu, tuna majukumu gani? Al-ulama kama zinavyotuambia baadhi ya riwayat kusoma mwalimu wetu Dr. Khatib, al-ulama warathatul anbiya. Kwa hivyo wewe ukitaka kumjua alim, wasifu mfupi wa kukueleza wewe ni alim, ichukue taswira yako ipeleke kwa mitume walikuwa ni kina nani. Ikiwa una taswira safi na ufahamu mzuri wa kumuelewa nabii ni mtu gani, rasul ni mtu gani, ni rahisi kuiteremsha taswira yako kumuelewa alim ni nani. كبعض الروايات الأنبياء أقرب الناس من درجة الأنبياء هناني لأهل العلم والجهاد. أقرب الناس من درجة الأنبياء واتو وليكرب زيدي ندرجة يمتوم لعلماء لأهل العلم نوبيل ونوفواتيا لأهل أهل الجهاد ambaye shekhe wetu daktari pia akatuzungumzia masala ya midadul ulama na dimau ash-shuhada katika daraja zinapofuata. Yule mmoja katika kumsifu mwalimu ule, qum lil muallimi wa fihi tabjila kada al muallimu an yakuna rasula, alikuwa kusudia nafasi ya muallim. Yani tunazungumza alim, tunazungumza ulama, daraja zao ziko karibu na hapa. Sasa hizi ni hadithi za bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam, hadithi za maimamu wa ahli albayt, zinatuonesha kiasi hiki. Msomi katika jamii ya Kiislamu ni msomi. Awe usomi wake ni wa aina yoyote, ni msomi. Kwa sababu katika Uislamu, ilmu ni kima, ilmu ni thamani, kabla ya kuangalia ilmu ile yasomea nini. Chochote kile. Sawa awe ni alim wa dini,
awe ni alimu, ni alimu kwa hizi tunazoitwa leo ambao zote ni za dini, alimu wa kidunia, wa elimu hizi, wasomi wetu katika jamii zetu za Kiislamu ni watu wote watakaoangaliwe katika hali hii ya kwamba wana thamani hii na usuhibu. Ingawa ilmu ya dini, ilmu ya sharia iko mbele. Awaluddini maarifatu. Wale ulamai wetu wa kidini tutawaweka mbele zaidi, kwa sababu sisi twajali zaidi mahusiano yetu na Mungu kabla ya mahusiano yetu na vitu vingine. Alim ni mtu ambaye amebebeshwa jukumu la kazi ya kuendesha walioleta mitume. Wao ndio wamekuja kurithi. Al-ulamau warathatul anbiya. Nyadhifa za mitume zilikuwa ni nyadhifa gani? Majukumu ya mitume yalikuwa ni majukumu gani? Ukiweza kuyakusanya haya, waje kumuona alim aje kujaza nafasi hii. Hapa ndipo tunapokuja kwenye suala la kusahihishwa fikra nyingi ziliopo katika jamii yetu. Alim si mtu wa kujaliza, si mtu wa kujaliza inavyotakikana. Ingawa tunavyoishi twamweka ni mtu wa kujaliza. Naita dhamima. Tushapanga kila kitu, tunafika wakati nani atasoma dua? Ni nani atatia Fatiha? Yaani ile fast 11 kwa lugha za kileo ishakamilika yani. Fua line, beki nini? Sasa inakuja tu unataka kujaliza sasa. Na pengine mpira wa leo hauendi pia kwa kwa mazingaombo yale tunaita, sio? Sasa shekhi gani atakuja kuisomea dua hii timu yetu kesho ende ikacheze, sio? Wanasomewa Yasin. La, alim nafasi yake hakuwe kwa kujaliza. Bali nafasi ya alim katika jamii za Kiislamu ni mauqi mihwari. Na hapa ndipo unapokuja katika masala ya taklid. Suso kwetu sisi madhhabi ya Ahlul Bait. Kwa nini leo istimrari taklid na tukatoka kwa maimamu tukaja kwa sufara wale hasa mpaka tukaenda kwa sufara amma tukaja kwenye marjaia mpaka zikaja riwayati za kuwaleta umma wote rabtul umma biman bil fuqaha? Yote ni kuonesha masala ya mihwar ya umma wa Kiislamu na jamii yatembea katika nani? Alim. Natoban, narudi pale pale, alim huyu ambaye tunazungumza atakikana ajaze nafasi hii, ni lazima na yeye awe ni nani? Ni alim. Kama makajana nilikuwa hapa katika kujibu maswali nikasema tatizo tuko nalo leo, tuna mashehe kamili, tuna mashehe nusu, tuna mashehe robo, tuna mashehe bandia. Pia liko tatizo hili kwa sababu tumekosa ramani. Leo jamii yetu pia ina shida katika kufahamu alim ni nani, ni vipimo gani vitatumika katika kumjua huyu ni alim ama huyu. Ninazungumza East Africa na nazungumza katika jamii zetu za nani, za Waafrika. Je, ni kila anayevaa kanzu na kofia akaweka na ndevu huyo ndiye alim? Ni kila anayebeba masbaha mkononi huyo ndiye nani? Ndiye alim. Ni kila anayevaa joho na kilemba huyo ndiye nani? Ndiye alim.
ni kila yule anayekuwa na sauti mzuri ya kusoma Qur'ani na dua, huyo ndiye nani? Ndiye alim. Ni kila yule aliyeweza kuhifadhi zaidi Qur'ani nyingi, huyo ndiye nani? Ndiye alim. Man huwa alalim? Hapa sasa panataka kupigwa msasa, na hapa ndipo pale panapokuleta tatizo la watu wakachanganyikiwa, ndipo kukaweza kunini. Hapa pia pana tatizo, lakini sio mada yangu yale. Lakini narudi, pindi Uislamu unaposema ulama, unaposema alim, unasema faqih, fuqaha, hawa nafasi yao katika jamii yetu ni kubwa sana. Haya ni masala muhimu tunataka tuyafahamu. Kwa hivyo si masala ya dhamima, si masala ya nyongeza. Hapa ndipo nataka kuja kwa leo, na mimi zaidi nimeishi karibu na samahati Sheikh Abdullah Nasir hafidhahu al-Mawla, nitalalia zaidi upande huu kuliko kwa samahati al-Marhum Said Said ambaye amezungumzwa na waliotangulia. Leo tunapokuja kwenye ulama day, na alhamdulillah wawili tuliowatagua leo, japokuwa mmoja Mwenyezi Mungu ashamukhtari, lakini mmoja yuko mbele yetu. Wakati tunapomweka shekhe mbele yetu, pana haja kubwa, hasa sisi mashekhe muballighin na walio barabarani kuja kwenye nafasi hii, kumweka mbele yetu kama kielelezo na kumsoma na kumchambua, kwa min ajili ya kujiongoza sisi tutafika wapi katika mwenendo aliyouanza yeye. Kitu cha kwanza, haya nimewahi kuyazungumza Mombasa, ambacho kinatakikana kionekane katika shakhsia ya Sheikh Abdullah Nasir, shakhsia ya alim, ameweza kuondosha mafuhumu. Kuna fikra kwa siku nyingi zimeturegesha nyuma sisi Waislamu wa huku East Africa, kwamba eti wewe ukiwa msomi wa dini huwezi kuwa msomi wa dunia, na wewe ukiwa msomi wa dunia huwezi kuwa msomi wa nini? Wa dini. Hii gapu imeketi siku nyingi sana katika historia yetu. Pengine Zanzibar, Unguja ilikuwa mbele zaidi katika kutatua matatizo haya, lakini nikija nikizungumza huku kuteremka Mombasa kwenda mpaka Lamu, ni nadra kupata mwanachuoni wa kidini ambaye amesomea huku na huku. Istoshe akatuwekea mfano akituambia yeye amekuwa, kwa nini nyinyi msiwe? Pili, ingawa yeye, na hii ni nukta muhimu sana, na shekhe wangu atanisamehe leo ni afafanue sana haya mambo, yeye katika usomi wake wa dunia hajakosa la kufanya ndio akaja huku. Wajua kuna baadhi usomi wa dini ni option ya mwisho baada ya kuwa wamefeli katika option nyingine zote. Ha, shekhe ni mmemsikia, ameweza kusimamia mashirika, vituo vikubwa vikubwa, Oxford, Wami, sijui wapi, ambao nafasi kama zile, hata sisi wasomi wa kidini, hata wasomi wa kisasa, simandia watu wakwetu mate huwa ya wavuja, wazitaka nafasi zile.
Leo kumekuja huu mwamko wa kusoma hauza watu wasome masomo ya ulimwengu. Wanakwenda vyuo vikuu, high school, wanakwenda college. Lakini nimeshuhudia, sijui hapa Tanzania, lakini kama kwetu Kenya nimeanza kushuhudia mambo haya. Mashekhe wengi walotoka hauza wakenda kusoma shule eti kuongeza elimu ya shule wapate kuongoza vizuri katika dini, walipoingiza mshahada mikononi wamezikimbia hauzat. Na kanzu na kofia amefanya nini? Leo kuna mmoja mimi namuona akinipita ametakiimi sasa nazungumza kwetu. Sasa hata Kiarabu azungumzi tena, yuwazungumza zaidi kinini? Kiingereza. Ni nini ampata degree? Mtu huyu amelelewa katika hauzat, amelelewa kwa mali ya imamu zaman, ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Pengine miaka 12-15 amelelewa. Kisha bab amepewa nafasi ya kwenda kupata kujua ulimwengu, arudi kuendeleza kazi ya imamu zaman, ankwenda kutengeneza digiri kwa miaka 2-3, antupa kazi ya miaka 15 amfuata kule. Na amekuwa sasa akwambia, mimi hauzat sasa hivi nina digiri, zitaweza tena kunilipa? Shekhe atuonesha kielelezo katika maisha yake, ameweza kuondoka kwenye sehemu ambazo zina pesa unavofikiria wewe. Ikiwa wazungumza cheo unavofikiria wewe, na akasema mimi nataka kuwa shekhe. Kwa lugha nyingine, mimi sitaki kuvaa suti, nataka kuvaa hii kanzu na kofia. Nafikiri tunaelewana vizuri sana. Nukta nyingine kwa shekhe. Shekhe ni katika wanamgambo wa kwanza wa huku kwetu katika kujitolea muhanga kuhusu Shia. Nazungumza mathalan samahat Sheikh Abdullah Nasir hakuzaliwa Mshia. Mfano kama wazee wetu sisi walioingia katika Ushia hawakuzaliwa Mashia. Hawakuupata Ushia nyumbani wala katika jamii. Wengine wameanza kukimbilia Ushia wakiwa washakros miaka 50, wengine washakros 60, wengine washakros 70. Kwanza inukta muhimu sana. Pili, watu kama kina Sheikh Abdullah Nasir au ni wawili watatu tu katika maeneo yetu ama wanne huku kwetu, ulipokuja Ushia huku haukuwakuta wao watafuta nafasi ndio wazipate kwenye Ushia. Ushia uliwakuta wao ni wafalme tayari katika hizi jamii. Watambulika. Kwao ikawa kuondoka pale walipo kwenda kwenye Ushia ni kuondoka kwenye ufalme, kwenye uimamu, kurudi kwenye maamuma. Mzee wangu Said Alwi mzee mwenye, mimi nakumbuka ni kijana, naikumbuka hadhi yake alivyokuwa kabla ya kutangaza Ushia, alivyokuwa akitambulika katika East Africa, alivyokuwa wakimsaidia baada yake kutangaza Ushia, vita alivyopigwa, mpaka ndugu zake, mpaka alikosa mtu wa age yake kukaa kuzungumza naye, sababu sisi hatukuwa watoto wake kiumri, sisi tulikuwa ni majukuu kwake.
akawa akana sisi kuzungumza, ndio wenzake, ndio marafiki zake, wale waliokuwa katika eji yake, miaka 70 80, wote wamemkimbia kwa sababu yeye ni nani? Ni Shia. Vile vile ukija kwa Sheikh Abdallah Nasser, mapigano yote aliyopigana Kenya katika mabunge, kama alivyotangulia kusema, hakuji introduce ni alimu wa Kishia, na hapa ni muhimu sana, yeye mwenyewe itikadi yake ni Mshia, hakuifanyia kazi jamii ya Kiislamu ya Kishia, alikifanya kazi kwa jina la nini? La Uislamu. Pamoja amepata shida na mapambano baada tu ya kujulikana kwamba yeye amekuwa Mshia, historia yake yote imechefuliwa, hata masala ya hadhi na nini, hata masala ya hadhi, hata masala ya urafiki, hata masala ya pesa, hata masala ya kilipwa ngapi, hata masala ilikuwa ana zawadi apatiwe ni ipi, historia ya mapambano yake ya kisiasa katika kuutetea Uislamu, katika kuutetea mambo ya wapwani na haki zao, ikaja ikachafuliwa. Kinacholengwa ni nini? Ni kudhihirishwa kwamba eti ni mtu khain, ni mtu ambaye, na yote yanasababishwa na Ushia, hakuna kitu kingine. Hawa ndio maulama wetu. Je, sisi mashehe wa leo twayaona haya? Leo sisi tumepata Ushia kwa raha, alhamdulillah. Tunajihesabu ni kwa mamia, ni kwa maelfu, sijui. Yaumu la ulama yataka itwekee sisi zituwazi kama hizi. Napenda tena kutukua fursa hii kuwapa hongera wale waliopanga mambo haya, ambapo ndio katika kuonesha jukumu la jamii kuhusu ulama wao. Pana haja tuwatambue maulamai wetu. Na moja katika kuwatambua ni mahfil kama hizi, sisemi ndio kila kitu. Na tuwatambueni wakiwa hai ili tunufaike nao, tusiwangoje wakisha fariki ndio tuanze kuwatafuta. Hikma zao, busara zao, miongozo yao, tajiruba zao, khibra zao ziwe kwa mezani. Na hapa mimi napenda kuongeza mawazo yangu, yakiwa yatakubalika ahlan wa sahlan, na ikiwa yatakuwa pengine hayakubaliki pia ni katika kubadilishana mawazo. Sababu nilivyofahamu katika vikao vilivyopita ni kwamba jambo hili kuna nia ya kuendelezwa, sio leo. Mimi ningependa katika kushajiisha zitu kama hizi, kwanza tuwe na fikra ya vituo ama kituo ama senta, jina si muhimu kwangu, ya buhuth na dirasat, suswa katika hauzat ilmiya zetu. Turathi zetu zinatupotea nyingi sisi, kwa sababu paka sasa katika masala ya research na uandishi tuko nyuma sana sisi. Kuanzishwe kitengo, vipi kitaandishwa si muhimu kwangu, ambacho kitashughulikia, kutakuwa na markaz ya kushughulikia turathi zetu. Leo shekhe tuko naye hai, vitabu vyake viko pale, lakini baada ya miaka 50 viko wapi? Kizazi kitakachokuja, wapi pamepangwa kudhibiti zitu kama hizi? Mimi nazungumza haya kwa khibra. Kwetu Lamu, maulama wetu wa Kisuni wa nini wameandika wingi, hamna tena, haviko tena. Leo imekuwa shida kuthibitisha vitu kama vile, hakuna.
kwenda markazu dirasatu walbuhuthi. Pili, ningependa kutoa pendekezo, wakati kukifanywa ulama day, kutolewe japokuwa shindano, kwa unwani ya shindano, hususa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na wanafunzi wa hauzat. Zile shakhsia zilizotaguliwa mwaka ule ndio zitakuwa mzunguko wa maneno, kutengenezwe topic za watu kuandika makala ikiwa itahadidiwa ni peji 10, peji 20, peji 50 ama kwa maneno, na kutolewe topic fulani kumzungumza yule ile shakhsia moja ama mbili zilizotaguliwa katika pande zote, alafu iwe mahali kama hapa ni kuketi kuangaliwa ile bahthi nzuri zaidi iliyoandikwa, ipewe nini, ipewe zawadi. Lakini kwa upande mwingine, si zawadi, itakuwa twashajiisha na twaamsha fikra ya nini, ya uchambuzi, na itakuwa wakati huo huo twawafanya watoto wetu waweze kukusanya kumbukumbu za nani, za ulama wetu. Nitatosheka na haya machache ambayo nimejaribu kuyakata. Nimeona mengi yamezungumzwa, nikisema tena shukrani zangu za dhati kwa wale walioandaa program kama hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajazi khairi. Na pia na mimi nitachukua fursa hii kuwaombea wale waliotangulia katika dari la akhira, katika maulama wetu, Mwenyezi Mungu awape nur na rahma, na vile vile kumuombea shekhe wetu, Mwenyezi Mungu ampe shifa ajil na ampe siha, bado tumhitaji, mapambano ni marefu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.